Today I've decided to show you my single room. Yeah, where I've been living since then, since I landed in Kenya. And I would really want to tell you guys to be nice on the comment section because okay, milisema nionge Kiswahili. Mkuwe tu nice because mtu hanzi yangi juu. No one starts from up as he comes down. No, mtu wanzi ya chini ndio apandange juu. Usidhani umetoka Gulf ati umekuja na do sasa uishi life bigi sana, siji uende kupati bla bla bla. Those things zitakumalizia pesa na uta regret. You will find yourself going back to Saudi Arabia. So me, I do not want to go to back to Saudi Arabia. At least to nishitu ile life yenye, bora niko happy na mtoi wangu. First of all, juu nimesha ingiza mtoi shule, I'm so happy, I'm super excited, niko too happy sana. Because hiyo ndio kitu ilikuwa inanipa stress. Kitu nilikuwa nataka tu kwa hii life ni niishi na mtoi wangu, nikae naye poa, tuishi tu maisha, like the simple life yenye itatupea tu amani. As long as we have peace, tuko sawa. So right now it's 9 a.m. na nimeamua tu ni waonyeshe nyumba yangu where I've been staying in my single room. And I know kuna wale wataongea vibaya, kuna wale watasema oh, kametoka Gulf na ameishi kwa single room. Yeah, you are free kuongea, uko free kuongea, but inafaa ujue Saudi Arabia mtu atokangi uko na pesa mob sana, 100 millions na billions of money. No, hiyo tu ni stepping stone. So me, I believe one day nitakuwa pale place mi nataka kukua. Yeah, mi kuna tu place na dai tu kukua one day, na lazima nifike hapo, nifike hiyo place tu hiyo siku ikifika. So wanasema God's timing is the best. So kwa hii journey nitakuwa tu na nyinyi until mtaona, mtakuwa tu mnaona nyinyi ndio mtanisaidia kufika pale place yenye nadai kufika someday. Sawa, so kweni tu nice on the comment section. This is my humble start. Yeah, this is my very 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 humble start. Yeah, nimetoka Gulf na it doesn't mean nimetoka huko nikuje niishi life yenye wale watu wakubwa wameishi. Siwezi nikajilinganisha kwa watu wakubwa because watu wale wenye wamesha make it in life, kila mtu anakuanga na timing yake. Unaweza pata mtu ako 35 years na bado haja make it. Unaweza pata mtu ako 20 years na bado anasha make it. So kila mtu anakuaga tu na timing yake. So msianze kulinganisha na wale watu wenye washa make it in life. Sawa, yeah, ukitoka Gulf na ile pesa kidogo unaanza tu kufanya kitu kidogo. So kama bado nangoja hiyo saga, kama nitarudishiwa do zangu, mimi nilikuwa nimeshajieka place yenye nilikuwa nimeanza kukaa, na I hope tu mtakuwa nice. Yeah, si expect kitu kama matusi kutoka kwenu, because nakaa kwa single room. Hii ndio nyumba naishi ndani, and the moment nimeamua kufanya house tour ya hii nyumba, that means niko so proud of it. Niko so proud place nakaa. Hapa ndo penye mimi nakaa na mtu wangu, na hapa ndipo mimi na nini naweza, like uwezo wangu nafika hapa. Uwezo wangu, I can't tell you, nimetoka Gulf nikuja nilipe nyumba 35k, ati jo nimetoka Gulf kuprove watu wrong ama kuprove something. Unaona, naishi tu ile humble life until timing itafika. Yeah, because at the end of the day pia familia iko ushago na bado inanihitaji mimi, na siwezi tu nikaishi tu ile life yenye kila mtu anexpect mimi niishi. Unaona, yeah, so hii nyumba nalipa 5,500, hiyo ndio rent yenye nalipa. Na I know people walikuwa wana expect nilipe maybe 15,000 nyumba, 35,000, ukipiga hesabu za Gulf, maybe umekaa huko 2 years, maybe on, tusema ukuwa na mahitaji yoyote kabisa, that means ulikuwa na 700k, ukilipa 35k monthly, my friend, alafu kama ni business unafungua, business ishikangi tu hivyo venye unafikiria haraka. So that means utaanza kukula kwa hiyo business, utapata ukiwa zero na utarudi Gulf. So mi na prefer nianze na hii humble life, ndio as time goes nitakuwa na try, nitakuwa na songa zile viwango na dai. Unaona, mi hii place na kasi ati ni place nilikuwa na dream kuka. No, mimi na dream kukua a big person in life, but as time goes tutafikia zile viwango.
Kitu ya kwanza kama mtoto wangu ashaingia shule, hiyo ni big win kwangu. Hiyo ni a very big win kwangu. Ninalipa domob sana shule, na nyinyi mnajua shule za Nairobi. So nalipa domob. Siwezi nika mention ni ngapi, but nalipa domob. Just know nalipa domob. Na niliamua nitoe mtoi wangu shago nikae na yeye, at least sijai kana mtoi wangu. Nilitoka huko akiwa 10 months na nimerudi akiwa 5 years. So that means mtoi wangu sijakaa na yeye, ajafeel ile love ya mom. So mimi nimedai tu nikae na mtoi wangu afeel ile love ya mom, asiishi kusema mamangu aliniachaga kitambo. So na feel too fit nikiwa tu hapa kwa kaka nyumba kangu kadogo na niko na mtoi wangu. Mimi na feel fit sana sana. Kama nakula kaugali tunakula wote, kama nakula kachai tunakunywa wote, una get? So mimi niko fit kwa hii nyumba yenye niko ndani, but si ati ndio dream house yangu. Zi dream house yangu iko na one day nitafikia. Sawa. So acha niwaonyeshe hii nyumba, nisionge mob, nisiwachukulia time mob. Acha niwaonye. So nyi wote mnajua the size ya single room ni nyumba ndogo sana. So hiyo ndio mlango yangu. Hapo ndio tunaingilia kwa nyumba. Hiyo ndio mlango. Yeah. Ukiingia hivi unapatana na hii kiti. Hii kiti ndio nili afford. Nikaweza kuibai, nifanye nikikaa nayo hapa. Halafu hapo mnaweza hiyo ni heater ya maji. Nilibai hii heater because of mtoi wangu. Akiendaga shule nimchemshia ge maji hapo haraka, akioga na nenda shule. Yeah. Isikuage like lazima nitumie gas kumchemshia maji ya kuoga. So kitokea hapo, na nimeka hapo because of space. Alafu pia hii nyumba iko na switch place moja tu. Hapo tu nyuma ya kiti ndio penye kuna switch. Siwezi nika change your switch. That's why mnaona hii heater ikiwa hapo. Inaitwa heater? Yeah. Hii heater iko hapo. So hiyo kamba yake ndo hii hapa, na iko kwa switch pale nyuma. Yeah. So hii ndio kiti yangu. Niko tu na kiti moja hivi. Hii tu ndio kiti moja niko nayo. Na naipenda tu vile iko hivyo. Hivyo tu ndivyo mimi naipenda. Ukiingia hivyo ndio hiyo mlango, kitoki kiingilia hivyo unapatana na hiyo kiti, unakalia hapo. Mimi kiti yangu ni nice sana na naipendaga sana. Mimi upenda hii kiti yangu sana. So kuna msi ataona si fiti, but mimi kivyangu iko tu sawa. Mimi naipenda hivyo, na get. So hii ni meza. Hii ndio meza nili afford kuibai. But hii meza hapa hivi kumechomeka. Nilishtukia, nilikuwa nimeitwa nina iron, nilikuwa na iron. Then nikaitwa huko nje na nikaacha iron box ikiwa hapo kwa meza, ikiwa tu sawa, but mtu huyo alikuwa hapa ndani na akaiangusha bila kujua. Alishikilia ile kamba ya iron box na ikaanguka kujua. So uzuri kuanguka kwa nguo ile ngatu kwa meza. So mi kuingia nikapata imechomeka. So hapo ndo penye imechomeka. Yeah, but hiyo ndo nili afford kuibai. Naipenda sana. Napenda hii meza yangu sana. Inatoshia tu kwa hii nyumba. Kiangalia hapo kuna kameza kengine, but hii meza nilipewa na besti yangu alikuwa anahama. Hii ya TV nilipewa, besti yangu alikuwa anahama. Akaniambia nichukue, nijue tu kama nitaweza utilize. So mimi nikaona inaweza nishikia TV kabado nangojanga kufanya kubai vitu kama TV stand, na get. So hapo mnaweza ona Aramis. Mimi napendaga ku put on Aramis. Mimi napenda Aramis sana, na Vaseline ya mtoi wangu. Yeah, Vaseline hiyo ni ya mtoi wangu. Hiyo yenye mnaona hapo ni ndio iron box. Hii ni iron box actually, ndio ilichomaga hapa. Ndio iron box yangu. Hapo mnaweza kuona kuna wifi, obvious. Kila mtu mwenye anafanyaga kazi online anajua lazima ukuwe na wifi. So hii ndio wifi yangu. Ni kadogo lakini mimi nakapendaga. Mimi nakapenda sana. Ni kadogo, so hiyo ndio wifi yangu. Hii ni charger, obvious. Any house itakuwa na charger. Yeah. Alafu hii ni hufa.
Hii ni hufa. Watoto wa hii hufa nimeka nyuma ya TV because of space. Ndiyo hawa. Ndoi. Moja na mbili. So ziko hapa. Hiyo ni za kusugulia meno. Nimeka hapo nyuma ya TV because of space. Ya, najua single room ni kanyumba kadogo. Alafu ndo hii TV yangu hapa. Hii ndio nilieza kuafford. Hii ndio TV mimi nilieza kuafford. Na God willing, tuta upgrade to. I guess this is a nice start for me. Ya. Mm-hmm. So, hapo ndo panakaa sitting room. Hivyo ndo sitting room inakaa. Actually, sijaeka carpet chini. Nitafikiria venye nitaeka carpet, but siwezi nikaeka carpet ya ile ya manyoa because hiyo nayo ni na single room ni ngumu because si mnajua kuosha vyombo ni hapo hapa chini. So, hakuna vile tu nitaezaeka hiyo carpet ya nini ya manyoa. So, nitaeka the normal carpet ya kawaida, ya waterproof, na hiyo ndo I guess itanisaidia. Yeah. So hivyo ndo sitting room yangu inaka. Ukitokea nje hapo unaingia hapo, alafu unaingia hapo. Hiyo ni kiti nishawaonyesha. Alafu hiyo ni TV space na hufa, wifi. Hizo vitu mnaona tu hapo. Alafu kameza kangu. Mimi napenda hii space yangu sana. Inanitoshia tu mimi na mtoi wangu. So na kwa gani nimeweka hii nini hii inaitwa aje? Hii pazia hapa because kuna kwa gana kitanda hapa nyuma na sitakagi onekane sana, but leo because ni house tour nitawaonyesha. I love to show you. Sijika mnaona vizuri, hiyo ndio bed yangu. Nikapo na ka 50. So hiyo ndio bed yangu na mtoi wangu. Hii bed inanitoshea mimi na mtoi wangu sana. Inanitoshia tu vizuri na mtoi wangu. Na tunafeel tu fiti. Tukilalia hapo, tunafeel tu fiti sana. Na get. So, sio lazima ukuwe na vitu expensive sana. Ndiyo ukuwe unaishi maisha poa. Ndiyo ukuwe favored. Mi pia niko favored. Na hii single room yangu sana. Very favored. Na niko sure someday, very soon, nita move out. Maybe to a bedsitter. Mtu wanzia chini akiendaga juu. So, because of space, ilibidi nieke hapa. Hapa nyuma kuna briefcase mbili, ni tatu actually. Hiyo ya chini ndio ya nguo maybe za kuenda out. Hiyo ya juu ni nguo zangu na mtoi za kukalia home. Alafu ya juu ni ya mtoi peke yake. Hako ka briefcase ni ka mtoi peke yake. Yop, mnaweza ona. Sijui kama mnaona. Nime zoom but sijui kama mnaona. Yeah. Alafu hapa ni ukitokea hapo, nakwaga nimeka hapa ka kitchen space because ni ka single room, so unajitaftia tu place ya kujiekea tu kila kitu. So hapa ni ka kitchen space. Hiyo ndo miweka vitu kama escort ni kibai joni, neka hapo kwa ndo because mapanya zineza kulakula, uneza amka morning upate auna escort umekuliwa. Hapo ndo za hapo juu ni unga na some personal things za kitchen na get. So alafu this is my gas hapa. Hii ndio gas yangu na hii ndio nini ya vyombo inaitwa aje, kitu ya vyombo inaitwa aje, bumu niambie inaitwa aje. Alafu aka kakiti nilipewa sijabai aka kiti nilibai nilipewa na kananisaidia sana, huwa kananisaidia sana. Na get inanisaidia time na pika because niko na kiti moja hii refu hii coach na haiwezi pika like nikitaka kupika kama venye sikuwa na hii kiti nilikuwa na vuruta gas na kanayo huku ndo nipike kama nimekaa huku kwa coach, but size hata nikuwa na wageni huku naweza pikia pale kwa kitchen space. Una get. So ukikuja hapa, hizi ni mitungi zangu. Hizi zote ni hizi ni mitungi zangu. In fact ziko na maji, hata nilichota maji jana. So hizi ni mitungi zangu hapo.
Yeah, kitokea kwa mlango side ya left ndio mitungi, side ya right ni kiti na gate. So side ya left ni mitungi zangu, alafu hapo ndo uto tusufuria tu wangu. Hizo ndo naika maji, kama zimejaa sana naika maji because tunachota once per week. So nikichota sita ya ploti, alafu hizi zingine nabai mitungi na ekelea. Ndiyo zitumalizie wiki because sinajua ukiwa na mtoto a lot happens ukiwa na mtoto. So uto ndo tusufuria tu wangu kabesheni. Me I like my space so much, naipenda sana hii space sana. Yeah, so sijeka carpet chini just as I told you, but let me stand at the door ndio niwaonyeshe sasa the whole house. Hii ndio nyumba yote sasa. Niko hapo kwa mlango, then kiti, nimewaambia why nimeka hapo heater because ya switch ni moja kwa single room, switch ni moja. So alafu hapo ni TV space, nimeka hapo tu Aremis tu wangu. Msi overthink na Aremis. Aremis ni hatu kujipaka ndio kwa fit. Mimi napenda Aremis, then nimebaya mtoi wangu Vaseline yenye kwa chini yake. Then wifi, hufa, TV, bed. Kweli, so someone ataniuliza mbona nimeka hiyo bed juu, ni because na save space. Kwa nyumba mtu anakuanga na ndoo, anakuanga na basin, anakuanga na everything. So venye nimekelea hiyo bed hapo juu, it means na save space huko chini so that nipate space ya kuweka ndoo, ma basin, nguo zikiwa zimechafuka naweka kwa ndani ya basin na ingiza hapo ndani. Una get? So that's why nimeka hiyo bed juu kiasi hivyo so that hizo ndoo zitoshe, na pia nikiweka chini nisingeka hizo mavitu nimeeka. Like hiyo bed kama ingekuwa juu hivyo, ingekuwa na place ya kuweka mabasin. Una get? So that's why nimeekelea hapo juu. Meza nimewaambia the reason as to why iko na hiyo crack hapo. Yeah, na hapo chini nimeka viatu. Nyinyi wote mnajua single room haina space ya kuweka shoe rack. Space ni kadogo, so sikuweza kubai shoe rack. So as time goes, tukihama ndio itabidi ni buy shoe rack, but at the moment naeka viatu hapo chini. Hizo ni viatu za mtoi wangu actually ameenda shule, so niko kwa nyumba peke yangu nishaboeka. Yeah, so ndo hiyo ni sitting room space. Alafu hapo nika let me say ka bedroom space, but iko na vitu hapo ndani. Then hapo penye tunaweka manguo hapo hivyo. Alafu hapo kwa vyombo, mna get? Hizo ni vyombo. Alafu hii ni sijua hapa nipaite aje, hapa kwa vibuyu. So that's my humble beginning. I hope as time goes by nita upgrade. So thank you for watching, until we meet again, bye.